Nataka unisikize kitu moja. First thing, I appreciate kila kitu wenye ulikuwa unanifanyia and I'm very grateful and I'll always be very grateful. Second thing, nataka ujue ni eti I'm very capable of kuhandle bills zangu in my life right now. Na saa hii eti niko in capital, like financial crisis of cream na kutaka juu ya pesa. I don't need anything from you. I just need you and your love. That's all I need. So unataka kumaanisha nikikuja kwako nikikuitisha kila kitu unanipatia? Nikitaka anything unanipatia, si ndio? As long as it's something that is in my power, nitakupa. Si umesema uko na do? Kwani do imeenda wapi tena? Si umesema uko nayo? Okay. That means nikitaka kitu hata kama ni ya 20k unanipatia, si ndio? Unajua, I'm trying kuiweka usisound ni kama uko materialistic. That's what I'm trying to do right now. Okay? Sitaki ukuje like na thought ya unakuja. Nataka kufeel haukuji juu ya what niko nayo right now. Nataka kufeel unakuja because you still love me. Naelewa, naelewa, lakini sasa lazima, unajua nikikuja kwako, hakuna vile naeza rudia ile shida yenye nilipata huko. Hata unaelewa, hakuna vile naeza rudi pale. Nisha kuambia, hiyo ilikuwa that time I've been struggling, nimeng'ang'ana na life yangu, sahi everything is very different. I moved out of that place, na still in another place I'm working, I have the production. Unaishi wapi? Ulihamia wapi juu hata hujaniambia? Juja. Oh. Naona, umemake a difference at least. Umetoka mahali ulikuwa. Yeah, so I want like a fresh start. Nataka kitu, like we start over. Kila kitu ikuwe different. Ile life ilikuwa hapo past iliisha. Tusianze kurudiza vitu tena. Na sasa juu ulikuwa unaleta mamako kwa hii issue. Ile time yenye ulimwambia nimefanya, nimeabort, nimetoa mtoto. Si alikuja kwangu na matusi? Si alianza kuniongelesha vile alikuwa anataka? So nikirudi kwake ataendelea tu na ile matusi yake, si ndio? Okay, my mom alikuwa concerned as a parent. First thing, alikuwa shakutake kama her own daughter. And then vile ulifanya abortion, unajua vile my mom alikuwa amekupenda. So first thing, alikuwa very disappointed na yeye. Sasa mtu anapenda mtu anakuja kwake na matusi. Si hata at least angejaribu kunicomfort ajue ni nini ilikuwa mbaya. If you think wewe pekee ndio uliget insult, si wewe pekee. My mom mpaka alifikiria hata nilikuwa involved. Mpaka akakuja kuniuliza, si hata ungepata mtoto uniletee my grandson ile. Nikamwambia mimi I wasn't in that, but hakuniamini. Alifikiria mimi tulikuwa tunafanya nini pamoja. Sawa, haina shida. As long as mimi mamako hata nilete hizo stress zake, nilikuwa nimemrespect, nilikuwa namfanyia kila kitu, nilikuwa nampigia simu. As long as hata nifanyia hizo vitu zote, as long as mechange, ukona pesa, lazima pesa ikuwe juu. Obviously hakuna venye tutaenda kuishi huko. As long as unachange, haina shida. Tunaweza consider second chance. But kama bado hujachange, my friend, it's a no. My mom hazi kuwa an issue between sisi. First thing, ananipeanga chance ya kumake my own decisions. She's different. Hazi ni disaidia life yangu, especially when it comes to relationships na ama mtu mwenye nataka kukaa naye. But aliku disaidia ile time, alikuambia wachana na huyu dame. Wachana na huyu dame, tafuta mwingine. But kama umemuongelesha, amechange, it's okay. Alisema hivyo because of what ilikuwa imehappen your time. If no, ulisikia before akisema kitu kama hiyo, kuisema, alikuwa so much on your side. Okay. And I'm sure kila mtu sahi ame move on, kila mtu anataka a new start. And that's why niko hapa pia mimi. Enye kuongea tu kweli, mimi bado nakupenda lakini uchange kila kitu. I changed already everything. Kila kitu. Kila kitu. It's okay. Kama umechange, well and good, but kama utabadilikia katikati utawahi niona tena. Sawa. I promise I'm not going to change again. I'm still going to be. Ile unataka nikuwe. I just hope utakipromise yako. And I hope that you're different now too.